Asante Maroon. Wananchi, tumkaribishe mama wa taifa, mama Rachel Ruto ambaye ndio huyo basi amefika. Watoto wa shule wapi shangwe ya mama wa taifa? Asante sana, asante. Tubaki tukiwa tumetulia tafadhali. Tubaki tukiwa tumetulia. Thank you. Maroon, asante Maroon Commandos tafadhali. Thank you Maroon. Tubaki tukiwa tumetulia. Basi kwa parapanda hizo ni dhahiri shahiri kwamba anajiunga nasi Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu. Niombe kwa heshima tusimame tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais hapa uwanjani. Haya basi, makofi, shangwe na vigelegele. Mgeni wetu wa heshima, karibu. Wapi makofi? Moja, Kenya taifa, mbili, Kenya inchi yetu, Kenya taifa letu, Kenya inchi yetu, kanyaga inchi yako kwa mbuku. Karibu sana Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Wanafunzi, wapi bendera? Tuzipeperushe. Makofi. Tumkaribishe Rais. Karibu. Kenya taifa letu, Kenya inchi yetu. Welcome your excellency, the president of this great nation, Dr. William Samoei Ruto. Mbele yako ni wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Kweli mmejitokeza. Peperusha bendera wanafunzi, tumkaribishe Rais. Welcome your excellency. Kenya ni nchi nzuri kushinda zote, barani hata pwani kwa butia kote, mashamba hata mbugani kunono kote, twaweza kutumia pahali popote. Kenya taifa letu, kweli taifa letu. Kenya nchi yetu. Tumkaribishe Rais kwa makofi, shangwe, vigelegele, nderemo na vificho. Karibu sana Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama uko na bendera ipeperushe kama ishara ya uzalendo wako, tukimkaribisha Rais. Karibu sana Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na tunakaribisha katika sherehe za 60 sikukuu ya Madaraka katika uga wa Moi, gatuzi la Embu. Welcome to Moi Stadium, Embu, the county of Embu. Karibu sana Rais. Kenya
taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Karibu sana rais, karibu, karibu. Welcome, Your Excellency, to the 60th Madaraka Day celebration here at Moi Stadium, Embu County. Karibu. Asante sana Maroon Commandos. Asante Maroon Commandos. Niombe tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki na wale ambao wamevalia kofia za chepeo kuweza kuzivua tafadhali.